huwa wana hizi kazi zao ndio zina define Kenya. Kitu ambacho they were playing. Yes sir. Kwa sisi darao. Tuko decimal. Kwa daktari Msioka. Na hii ni museum yake ya maclassic. So acha tuone kunaendaje manzee. Kuna daftari hapa. Unajua Mr. Frasha Noma Decimeter Sauti Sol Elani Junga Shuri Very famous Nairobi Half Life. Unajua 82 Just a Band Monique Kwa unakumbuka Monique Simama Kuna sema hapa Mwewe Unit Wakenge hao alafu the godfather huko juu. Hii ni museum ya Musioka, ni noma sana hivyo. Na leo tuko na kala moto also in the building. Ni balaze. Peace. You know, funny thing is Bamba Kenya needs to know the history. Needs to give flowers to our pioneers na our presenters, our producers walofanya muziki ukapendwa vizuri sana. Angalia sasa. One of the big producers ambao tuko naye hapa anaeka na hifadhi kazi yake. Mshauri, sio masuala kufanya kazi tunafuata ubiki kazi ulifanya nini? Jamaa na history yote. Oh, sorry. Sasa, tuifanye tena huko